sure yes? Okay. Yes, the doctor will come in. Sawa, nitakupigia baadaye. Thank you. Unajua nilikuwa ngoja nikidu hivyo. Ukata hiyo simu juu unajua mic. Unajua kama naongea na nini na client. Ah, acha nao. Si ndio tuko yenya. Cheki sasa D. Mimi nishaanza shughuli mpya. Sasa si ndio dhi peke yake. Unaona? Acha motorbike. Hai, wewe unacheza na mic wewe. Mic Enterprise. Niko na bongi la perfume. Unapeana amani sample ama? Si sample. Si niko shughuli. Hii ukijipaka hivi eh, kuanzia majirani tu kutoka kwa hao hivi. Ona kuja kidu ndude ana. Wanifuate mpaka hapa ama? Nini? Si wa kufuate. Si wa kutambue. Hey. Kona ujui wako za manuku. Kwanza nione, hebu kwanza nione. Kiche. Ndio hiyo. Hiyo ni designer. Hizi vitu huwezi pata di Kenya. Hadi majuu huwezi pata. Umefikiria sijai tumia kolo nikuulize? Nini? Hii yako kwanza ni very fake. Hii ni very fake. Si fake. And cheap. In fact, I can't use it. Jipe tu shughuli, Mike. Sasa, si nimekuambia hii kitu ni majuu uweze pata Diana. Unafikiri nakudanganya? Nakwambia hii kitu ni fake. Na ni kwanza kwanza unauzaje by the way? Si so sita. Sikia. Bei ya kuongea. Sikia. Unajua ni original gani inatokanga hiyo pesa unasema? Ni original saa ile yangu ile. Pelekea kina chao huko. Sasa ununui? Ah. I don't do cheap colognes. Wewe ndo hauna cheap. Wewe ndo hauna cheap colognes, ni pesa hauna wewe. Hello. Hii maisha imekuwa ngumu mbaya sana bwana. Eh, unajua saa nyingine wewe ukiulizwa maisha imekuwa ngumu kama nini? Kama mawe ama chuma. Kama chuma. Ah, wayon eh? Wayon. Kama imekuwa ngumu kweli sababu sasa hata ukope mtu akupei pesa hata uende utafute sijui ufanye kibarua upati mzara ndio hiyo advance upewi pipa yeah. Anakusumbua watoto wamekataa zure wamevukuzwa. Ai shida yako ni mingi kuliko yangu. Pipi anataka mahali. Ujanunua pipi yako? Ninunua kidogo. Ni balance ndio inasumbua wewe. Hey. Eh. Kila saa ukiongea na kutachia mahali nyumba uchalipa. Eh. Sina basali. Waje nikueleze mambo ya kujenga nyumba. Naenda unatafuta mbolea ya ng'ombe. Alexander. Oh yes. Mambo na narakani pa. Bwana mkubwa ya jikoni. Hey. Yes, mambo. Unaganga jikoni unaboeka unakuja area hii eh. Eh, saa nyingine bwana. Masalama nafanya nini? Maisha imekuwa ngumu. Ah, nini hapa? Kwani hii ni station yangu? Si wewe Italy yako. Ana jangwa hii tu. Sikuwa na upaya nilikuwa nauliza tu. Eh. Eh, Alexander? Yes. Kuna chambo kitoko nataka nikwambie. Yes. Eh, kuja tu nikwambie ndugu yangu. Sio sema wanaume nikwambiana mambo, unapita. Hii haikuhusu ndugu yangu. Eh. Hiyo ni sawa. Ni sawa. Mimi hii round hii. Ngoja, siku gani? Eh? Hiyo hata usiulize mambo ya siku gani. Hii ni cash. Hii ni cash. Hakuna. Eh. Hivi umesema ikuwe namna hivyo. Na ukinifinduka? Siwezi. Alexander, kweli nishaikupinduka kweli? Kusema tu kweli ndugu yangu. Lakini upendua wewe. Wewe nyamaza wewe. This is not your business. Atumesema aje sielewa. Ah, Alexander wewe namna gani? Kuja. Eh. Ni sawa? Hivyo nimesema sawa? Sawa papa. Sawa, ni najaribu. Upaka unafurahishwa na vitu zingine kitoko kitoko. Najaribu lakini usijaelewa hapo mwisho. Eh ndio nimekwambia. Hapo mwisho umesema aje? Ah, wewe Alexander na mnaka. Sasa mtasinda mkiumana mazikio hapa, simuongee kama wanaume tusikie. Sawa. Sawa. Unaona mimi na kuwekaka kwa mipango. Sawa papa. Unaona nafasi eh? Hivyo nimesema sikuwa. Ngoja hebu kuja umalizie hapo pa mwisho ndio sijachikanika. Umesema aje hapo pa nini? Ah wewe na wewe mnakanyo. Vile umesema ndio hapo. Kwetu niambia hapo. Si useme tu kwa sauti. Eh, reka. Ni sawa? Siwezi kukuangusha. Sawa? Siwezi kukuangusha ule. Hapo pa kuniangusha ndio naogopa. Hii nakutolea tu cash na mna hivyo na mambo tunafanya complete. Yes. Ndio? Yep. Aya kolorete papa. Wewe ngoja hebu kidogo ati. Ah wewe unasawingi haraka na mnakaa. Hapo kwa kwanza.
Hii mkono uchinga sasa. Ujue mimi ukinyambia hivyo sifurahingi hata kidogo. Unaweza niambia ati siku mind. Cha urembo unasema ati siku mind. Mimi siku mind. Siku hizi wewe ni mind. Mimi nakwambia tu ukweli. Unasikia? Na sasa, kama umepata demu mwingine uniambie. Sasa cha urembo, unataka nikufanyie nini ndio uchwe na kumind? Mimi na kumind, nikilala ni kuota. Showbiz. Yaani Mike wewe wakati wa Showbiz. Tulia, nipige shughuli yangu. Mrembo. Madam. Kiche. Sasa wakati watu wako shughuli. Shutulia nipige shughuli yangu brother, mimi niende. Mimi niko busy, madam. Check. Perfume. Ona, imetoka mayolo hii. Oh, ule anti yako mwenye alitoka mayolo. Si nilikwambia, nitakuletea. Hizi ni Shika. Leta doc kwanza. Hii ni ya kutoka mayolo. Wewe Mike unajua nikiwa na Cox tena ni nini? Hii perfume hizi ni Hii ni perfume koko. Ndio nakufundisha hizi vitu. Kama unakonga na mrembo, unambayanga hizi vitu ndio tena unaona. Eh, ninaonekana nikao uko na dem. Leo lazima utanibaiia. Unadai? Ah, kama kawa. Si uongee naye basi anijenge mimi nishie na mimi sina story mingi. Wakati usifanye hivyo. Ah, kama mtaki basi. Oh, kwa hivyo kama mtaki sio kwa hiyo. Mike, sasa mimi sipigangi busy mara mbili. Sasa unataka pesa ngapi basi kwa hiyo perfume? 25. Miti mbili sio 5. 25. Miti mbili sio 5. Sasa hizo pia ni pesa kwako na wewe. Mike kata pay. Sawa, miti mbili sio 4. Mike, basi nipatie miti mbili. Hii sio tumalizana, shika. Sitashinda hapa tukipiga hapa makelele ya bure, chukua. Nijenge miti mbili mfurahia. Nimefurahia sana. Umefurahia? Ah, nimefurahia. Wewe nijenge miti mbili nyinyi mbaki mkifurahia. Ni nini? Eh, mmefurahia. Mimi ujue mimi wewe kama umefurahi pia mimi nimefurahi. Sura dai. Umesema? Tumeona miti mbili. Hii ni ya kuweka mafuta, hii nyingine ninakutumia kwa simu. Utamtumia? Si umeshachukua perfume hizi sasa imepaki ni biashara ya wanaume. Nikudai, ujue nisipotumia unaona kudai. Ah, nitakuletea. Ah, usipotumia unaona kudai. Sasa lakini hii perfume. Hii perfume hii. Hii perfume, hebu nione hii perfume. Si ndio hii? Haki. Unasikia vile ni sawa tu. Eh? Ni sawa inanukia mzuri, ni sawa tu. Eh, sasa kutoka leo hata ukipiga simu nitakuwa nashika, sawa? Ni sawa. Haya. Kani tena sasa. Na nini? Yaani Eh? Mko tu serious kabisa. Kwa nini keti? Kwa nini uko na kaka vitu zingine asiko? Watu wako serious. Wewe unacheka. Unacheka nini? Eh, si mambo zingine si za kucheka. Mako ameniambia tukoche tuko na exam tunakucha kufanya. Exam ya nini? Si tuko na exam ya nini? Shemeji, tumekuja. Mimi niko tayari kabisa. Tumekuja Hata tumekuja na vitu sote hizi. Mama Oscar habari yako? Nzuri sana. Tumekawiana. Sasa mkevaa uniform ya watoto wamevaa nini sasa? Sasa ulisema tunakuja examination. Examination. Eh, ndio tumekuja na kila kitu. Hata kalamu iko hapa ndani. Alafu sasa nikakuja na fiko. Unajua ile examination niliwaambia. Hawa watoto wanachekanga nini hapa? Hawa hawaelewi. Ni kuelewana sile vitu. Kule mambo inaenda fiki. Unaona mambo mengine ni bali. Yesi, I keep on telling you. Yaani shemeji unatuchelewa. Sasa nikuuliza tu examination ilikuwa si ya mtihani. Ndio nilikuwa nasema hiyo examination utupatie sisi tumalize ndio mimi niruti nikupatie kidneys. Hiyo ilikuwa ni yako examination ya mwili ijulikane kama unaweza donate. Oh. Tuone kama mwili yako ni compatible na yule ambao unataka kupatia figo. Shemechi ni kama tuelewani. Nilikuwa nasema namna hivi. Tufanye kwanza hizo examination sisi tumalize zetu mapema. Alafu tukupatie fiko. Na hapo sawa, sawa. Sio mtihani mlikuwa mfanye. Ni examination ya kuangaliwa mwili. Kwani mnielewe? Hakuna pale nilisema mambo ya mtihani ya shule. Tuingie ndani. Hapo na kuna kuingia ndani. Alafu hiyo fiko sasa umetoa wapi? Hizi? Eh. Si fiko za mbuzi. Ya mbuzi. Senga sasa mseka anga pipi sasa. Sikai. Kwa kwa.
Tumemaliza. Tuweke vitu kwa baba. Enga. Shemeji, enga. Shemeji, enga.